tena kuangalia jinsi ambavyo unaweza kuimport picha kwenye project. Kwa hivyo naenda file, naenda open. Mimi nachukua picha yangu ambayo demonstration, mfano hii hapa. Baada ya kufungua hii toolbox hizi, ambapo ya pili hii inaitwa selection tool. Tumesema hizi ukiwa unaibonyeza hivi inakwambia jina. Kwa mfano jina hapa inakwambia jina, inakwambia kazi, inakuelekeza ufanyeje, na hapa ina display unaona. Kwa hiyo ukibonyeza hii text tool, selection tool, kwa nikibonyeza hii selection tool na select object yangu. Baada ya object yangu kuwa selected, na press Q from keyboard ili kuona sehemu ambayo hazijapitiwa. Kwa hiyo nabonyeza tena. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nakuja na add mask. Na maana add mask nalizuia lile la ndani lile. Na maana nimetoa background, nimeshaibadilisha na select picha yangu. Baada ya kuiselect naanza nikaibeba hivi. Kwa baada ya kuiselect picha yangu hivi, na kuja hapa kwenye color mode, blending mode. Kuna blending option na blending mode. Blending mode, kwa nikibonyeza kwenye blending mode inakuja naenda kwenye solid color. Msikilizaji wangu Online Academy, kama umependezwa na picha hii, kumbuka kusubscribe, kubonyeza alama nyekundu na kitufe cha kengele hapa chini ya video hii ili kuweza kupata update zetu muda tutakapokuwa tunapost. Asante. Sasa kwa hiyo layer picha ipo chini ya layer hii ya color. Kwa hiyo navuta hivi. Kwa hiyo hapa tena nimeshabadilisha background. Na select picha yangu hivi na zoom hivi katikati. Assume kisha na select vizuri. Select vizuri. Kwa hiyo hii ilikuwa ni njia rahisi ya kuweza kubadilisha background kwenye picha yako. Kwa hiyo hapo unaweza nikaandika neno lolote, nikasema mzungu. Kwa baada ya kubadilisha mzungu, na select, na kuja hapa na badilisha font size, na hapa na badilisha color size inakuwa nyeupe. Hapa na select na isogeza hapa kama huyu mzungu, kama huyu huyu mzungu. Huyu ni mzungu. Kwa nikisha maliza kuandika hivi natiki. Kwa baada ya hapa hivi naenda kulibadilishia. Kwa mfano naenda kwenye text, naenda kusema drop. Kwa baada ya hapa mimi naenda kubadilisha size. Naenda kubadilisha size iwe hivi. Alafu nibadilishe niweke stroke. Nibadilishe niweke color overlay. Kwa hiyo ukiwa na stick, na maana hizi ni effect ambazo zitakuwa na jiongeza kwenye neno. Niende style, niende ili neno langu hili niweke hivi la. Nimelifanya neno langu likawa hivi. Kwa hiyo hii ilikuwa njia moja ya kubadilisha background ya picha. Alafu hii hapa. Kwa kitu kilichofuata baada ya hapa
unaweza change shape, unaweza kumsogeza huyo mtu ka pembeni. Kwa mimi nafungua project yangu nyingine na kuja kuonyesha kitu, au ashumu huyo mtu nimweke kwenye shape. Kwa nakuja nachukua shape langu. Kwa shape hii tumesema unaichagua, kwa mfano unachagua elapse tool na shift, alafu nachora shape langu. Kwa shape hii nasema itakuwa na itakuwa nyeupe stroke, alafu stroke hii naiongeza hivi. Baada ya hapa na select shape, alafu na shift nalivuta kama imechora vibaya. Ngoja na select tool, alafu na hapa na select hapa nasema ni 5 au 3. Baada hapo na shift na kuja kuchora hivi. Baada ya kuchora huko mnasema nimpe rangi. Nitakumpa rangi, kwa hiyo mimi naenda kuchukua picha yangu, hii niweka hapa. Kwa nasema ipo chini ya layer, napanga hivi hapa. Kwa napanga inakuwa ni layer mbili tofauti. Kwa baada ya hapa na shift na tick, alafu nakuja kwenye layer yangu na right click, nachagua cropping mask. Kwa nikibonyeza cropping mask, unaona kama huyo mtu ameingia kwenye shape. Kwa hiyo na select shape hii, alafu na select na layer hii, alafu na zigroup. Baada ya kuzigroup na right click tena na create to smart object. Kwa hiyo baada ya create to smart object, hapa naweza nikaiamisha ile yangu, nikaiweka hapa, nikaizoom, nikaipause hivi. Kwa hiyo yenyewe ilikuwa njia moja wapo. Kwa unaweza kuweka tena kwa crop mask, ukaweka kwenye na shape.